So, guys, welcome to my channel. Kwa leo video teta kuonesha kisi mina geuza hii mini usa ku wapi tena choku nilusi hapa ku goodwill nge kwenye nilusi hapa ona price ya kii hapa iko $28 maake ko $27.99 ile naonesha kama iko $28 sasa sikufurahia hii kala yayo mimi nataka kugeuza ikue white. Okay, tunaenda. Hii rangi jo yenyewe natumikishaka kupakala kwa cabinet. Kama makabineti yangu inaharibika inachafuka au inabana na mafuta mingi yenye mimi nashinda sukula hayo na katala. Mimi nazoeaka use hii. Hii rangi. Na nilinunua mu Home Good. No, Home Depot. Home Depot desha niingia mwakini. Mimi napasa kushake hivi sasa mimi na shake shake kwanza juu hii rangi juu kifungulo naona sasa vile mai na nani vinafiko fasi moja. Mimi na shake kwanza juu vichangane. Kisha juu natumisha tu kidogo. Mimi natia kidogo vile mwani sania. Mimi sania kushaanza katika gari. Sani naanza katika nifinikia. Kisha ninakamata brush yangu. Make sure kama unatati ya utie kitu kia kusupport chini juu isi nani rangi sibane kwa hii nani yangu.
So kisha hapa taacha kwa ikauke kidogo. Unaona hii iko nani ya kwanza minatia. Tutaacha ikauke. Njo tutakia kuongeza ile ya pili. Na hii njo matiwe neta pia ndani. Mwende ndani nilinunua kwa Amazon. Ni macho ya mope. Njenda ikalisha mwende ndani. Jokse nilipende ikue. Nilikuwa nataka ni change hii. Nitie ingine mayani safili ya green may. Sijue nishinda kutosha. Taangalia kama dachane ndeza kuchange hii. Jusu kufurahia hili huwa ndani. Nilifurahia tuvesi njo lituma mine yuza. Akili huwa sikuifurahia me. Dai change guys nitamuonesha kisi itakuwa. Okay, tutasubiri kauke kidogo. So first we cut this off. Na mimi ndako natia hii biscuit. Niliuzia batoto, niliuza msams club. Batenda tu bana. Enjoy Christmas. Wahaya, sizoeke kuzausa vitu mingi sana ya mashuga. Ya lakini juu iko Christmas holiday batu wanekana kumanyumba. Nili ona mweni kuzia batoto banana. Ba furai. Yes. So first you get the green. First you get the green. I'm gonna decorate the house. So good job, Gabby. Do not leave anything. Okay, so you help? Yeah, I'm happy. No, help, Gabby. Oh. You don't. Yeah, give me that. It's like on yours. Mine doesn't even look good. Yeah, you're kind of messing up right now. Like, it doesn't matter, so. Cookies, he hopes you. Okay, mine does not look good so far. Looks fine. Don't forget the sprinkles. Man, come on, bruh. These don't look like no Christmas trees. What are y'all making? Something. Yeah, that is not a Christmas tree. I don't know what that is. It's. Gabby, this is a Christmas tree. It's supposed to be that. Okay, you put too much paste on that. Come on, cool down. Cool down. A little spread. Not a lot. How about I spread it with my finger? Go ahead, do what you gotta do. Spread it. That should have been spreading it from the start. I don't know what y'all was going and what y'all was looking for. No. I'm gonna make another one. I'm just gonna do. These gingerbread cookies turn out disastrous. Y'all can still make them look good. Just spread the paste out. I'm gonna get into the spirit. Make a zigzag and then spread it out. I'ma trace the zigzag with red. Make sure like it's touching the cookie so it's better for you. The camera can't see what you're doing. The viewers don't know what you're doing. It kinda looks... Oh wow, you can mine see? Mine is looking like this one. Yeah, but it looks like a fat Christmas tree. Oh, mine looks good. I'm not talking about yours. They can't even see yours. I'm talking about this one. Are you sure you can handle all that paste in your mouth? Like, look at that. You got a whole different Christmas tree on your Christmas tree. Like, come on. Okay. This one looks good. Do you like my Christmas tree? Yeah, you can say that. Oh no, the red. It's
I'm kind of doing something. Now I just have to add a little more green. Now you're making a Christmas omelet. With that zigzag. I'm gonna get a paper towel. Wait. You don't need a paper towel, just lick it off your finger. You know, it's serious about that. This video is too long to y'all be this slow. Come on, speed up. Okay, now it's time for the red. Okay. Okay, now you're gonna put a lot of red. Look. Look at these ornaments. Oh my god, the ornaments stand up. Bro, what are you doing? I'm trying to make them. Now you're just messing around. Look. You're putting worm ornaments or whatever, snake ornaments. What are you doing? Who is me? She's messing around. That's a little too much, you know. I thought it's gonna be beautiful. Well, sometimes not everything's beautiful. Come on, bro. Look, mine right there is still the best one. Nobody has beaten me, bro. And I didn't even take my time. Come on. Somebody beat me. Somebody dumped me. Okay. And then you put everything too much. Like, come on. Too much icing, too much sprinkles. What's next? You gonna put another cookie on top of it? Okay. Oh, no. Did I give you an idea? Don't do that. Don't do that. Looks good. What? So, guys, ile rangi ya kwanza nilipakala njoo hii. Hivi nishaka huko. Kiangalia nishaka huka. Ninataka sasa nitie nani ya pili, rangi ya pili. Nataka sasa nipakale rangi ya pili juu ikauke sasa ile mweusi yote ipotee. Mi hata hivi kiangalia unaona mweusi ishaanza potea ndani, haiko naonekana tena. Changa deja kuchange, inaanza kuwa deja mzuri. Wow, hivi ndio nilipenda, igeuke mweupe kabisa. Sikupenda ile kulere ilikuwa nayo. Hii rangi mimi natumikishaka ni ya mzuri, ukitia tu mara pili inakamata, ni ya mzuri kabisa.
So, hapa mimi namaliza sasa. Dani yangu ishakuwa tayari. Nishamaliza hapa ninachunga sasa ikauke. Nitaweka kwa majiwe, nitakia kuonesha nyuma jinsi ilitoka. Nitakia kwa majiwe ya mweupe. Nipate kuonesha hiyo jinsi iko. Nyenye ndatio mundani hivi. Niko na mwe ya black ya mwe sita. So, angalaki sinakuwa sasa nishatia maju yangu pale. Yulu. Naaza kile inia. Ona kisi nakuwa sasa ya mzuri. Angalaki sinakuwa ya mzuri. So njo mwisho ya video yangu hii, kama ulifurahia usisahau ku like, ku comment na ku share. See you guys, bye bye, see you in the next video.